kwa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 na mwaka 2008 katika maeneo ya Timboroa na Burnt Forest. Wameanza matembezi ya kilomita 300 kutia moyo jamii tofauti za kupitisha ujumbe kwamba kuna haja ya kuungana kama Wakenya kabla ya marudio ya uchaguzi wa tarehe 26 mwezi Oktoba. Kundi hilo linatarajiwa kufika jijini Nairobi wiki ijayo, huku wakitarajiwa kuhubiri haja ya Wakenya kujitokeza kupiga kura wakati wa marudio ya kura za urais. Safari yetu kuanzia Burnt Forest, hapo tulihutubia watu tukaambia tukifanya uchaguzi tuwe na amani, hata wakati huu tuwe na amani. Tukatoka hapo tukaenda Timboroa, tukafanya mkutano hapo na watu wa Timboroa, tukawaambia uchaguzi unakuja na unamalizika na Kenya haishi ni yetu. Tukatoka hapo tukaenda totari, tukarara hapo tukafanya mkutano na watu, tukawaambia tarehe 26 mjitokeze, tunaomba tusije tukakutana na vita kama hayo, kwa sababu wale watu ambao wanataka kuleta vita wanakaanga Nairobi, kwa sababu wanajua uwanja wa ndege huko karibu, waende ngambo, sisi tuachwe tukipigana hapa, kwa sababu hata watoto wetu wengi hawakwenda college kwa sababu ya vita ya hiyo 207.